ya kusaidia watoto, na wengi wenye ulipotiwa ni sisi wanaume wa umri wangu ambao tulikosea at one point of life. Lakini kwa sababu uko hapa, mimi nitaripoti nisema kuna siku tulikuwa na huyo officer na nikamwambia hawa wanasikizanga the bodo kwa wanasikiza mama na pia mtoto, kwa sababu hawa wasichana kina Brenda ukimbia sana kutulipoti. Kwa ulipatia mtoto ukatoroka. Sasa kuna kale kakwanza huwa nikakujaribu na mwenyewe. Kuna kale kana kujanga kama kosa officer kwa hiyo. Sikio unajua ni kuzuri kuongea ukweli, sababu kwa shimura hako hapa na pia mama za hawa wasichana. Sasa hako nasikule kana hako upande wa mwanaume sana. Sisi anauliza hako wapi, ikuwe ni pande zote mbili. Kama mimi ndiye nimekosea msichana, tukapata hako kama kosa kakuja mapema na niko na huyu msichana hapa, inakuwa ni a win-win situation, kwa sababu tulikuwa tunajaribu zote wawili.